malumbano mengi sana hapa. Nakuuliza wewe, huyu ni nani? Mjomba. Mjomba. Vipi? Mbona mpaka saa hizi? Saa ngapi saa hizi? Saa 2 sasa hivi. Dada nilikuwa nimekaa naye hapa jana iko wapi? Mke wangu, baby.
Mbona subira tatogana kwenda wapi? Wewe mbona ulipotoka jana ukarudi usiku sikukuuliza ulipotoka? Lakini baby, si unajua mishimishe zangu zilivyo. Niko nishimishe na unajua. Na mimi ndo muda huu natoka naenda kwenye mishimishe zangu. Excuse Jessica, amekuwa ni mtu wa ajabu kweli kweli. Yaani mambo yako hata sielewi kabisa yani. Mwaka mtu mwenye kiburi jeuri, maana yake nini sasa? Mimi mume wako Jessica. Kuna wakati nafikia naonea huruma. Yaani ndo yangu mwenyewe nitese kweli. Mapenzi yangu nakupa nitese baby. Usinifanye hivyo bwana. Mume wako mimi. Like ungejua ninavyokupenda, ninavyokuthamini, ninavyokujali na huu ujinga ambao unaniletea sasa hivi. Niache. Hasira nilizonazo, endapo nitaendelea kuwepo hapa, nitafanya kitu ambacho utashangaa. Niache tu niende, nikirudi tutaongea. Basi baby. Unajua leo neno nakupenda na ambalo nilikuwa nalisubiri tu kwa kinywa chako. Asante mke wangu kuniambia hivyo leo. Basi mimi naomba ni mdogo tu kwako. Nisamehe tafadhali. Nimekosea mke wangu, naomba nisamehe baby. Sawa, nisamehe, rudi ndani basi. Hivyo tu. Hivyo tu, naomba nisamehe mke wangu, si ndio? Inatosha kabisa kwako. Wenzako wanaomba samahani. Wananunuliwa magari. Wanapewa appointment za kutoka kwenda kula bata. Wanafanyiwa vitu vya maana. Lakini wewe umekuwa ni mtu wa samahani tu. Yaani wewe unaona samahani ya hivi tu inatosha bila zawadi, bila chochote. Na ushazoea kwamba ukiomba msamaha na kukubalia maisha yanaenda, si ndio? Asa mke wangu, sababu kuniambia tu hayo. Nitakuletea zawadi baadaye. Sawa. Nini baadaye? Samahani unaomba sasa hivi? Zawadi baadaye. Ni sasa. Kama huna nipe nikajinunulie mwenyewe zawadi. Basi tano zawadi yote ipendayo. Unaongea. Utafikiri umeniingizia milioni huko. Utanunua chochote kwa ile kimili yako. Uloniingizia huko. Ile kimili naenda kununua zawadi jana. Unashangaa nini? Nitafakari wewe msee. Na maana hajarudi nyumbani huyo? Atakuwa amelala wapi? Umefuata nini hapa? Nakuuliza umefuata nini? Kwani kuna ubaya mimi kuja kwako? Kwa sasa hivi wewe kuja nyumbani kwangu ni dhambi kubwa sana. Na sihitaji hata kukuona. Samu, una uhakika na unachokisema? Unajua nimepata matatizo makubwa kwa sababu yako wewe. Mkono umevunjika na shindwa kufanya mambo yangu. Niko tu ndani na lala kutwa nzima, sababu ni wewe. Alafu leo hii unakuja unaniambia nimekufuata mpenzi wangu.
Mimi na wewe mapenzi yameshakwisha. Lakini baby, mimi nimekuja tu hapa kwa ajili ya kukuletea pesa. Lakini wewe una shauti, unanifokea. Unakumbuka jana kilichotokea? Lakini usiku mimi nilikutumia hela 500. Uliona? Ya, niliona. Nina kiasi kipo kwenye simu. Nahitaji uende ukatoe. Pia ununue na baadhi ya vyakula nije nikupikie. Sawa. Sawa. Wewe nitumie hela kwenye simu nikaitoe. Mengine nitakuja yaongea nikirudi. Sawa. Okay, sasa ngoja mimi nikatoe pesa, wewe nisubiri ndani. Sawa. Okay, sawa. Dadangu vipi? Au ndio namna ambayo umefundishwa kuhudumia wateja wengi? Meneja yako yuko wapi? Naomba ukaniletee meneja yako haraka. Samahani dada, muda umeshaisha. Nimekuja kukuamsha ili tuweze kuingia ndani tufanye usafi. Au umeongeza siku nyingine tena? Kwani huyu kaka ambaye niliingia naye usiku yuko wapi? Aliondoka usiku ule ule. Subiri kwanza. Mungu wangu. Dadangu, nimeibiwa. Umeibiwa? Na inawezekana vipi kuibiwa na mtu ambaye umekuja naye? Hata sielewi. Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Hapa ninapokuambia, nimeibiwa mpaka nguo nilizokuwa nimevaa. Mungu wangu, Maria jamani. Dadangu samani, mimi ni mwanamke mwenzio. Naomba unisaidie. Ili shuka tu wala unifike hata nyumbani. Habari yako? Salama, karibu. Asante. Naweza kutoa 700? Toa. Wewe Maria, kutoka kwema kweli? Ndugu yangu, huko sio kwema. Yaani kama unavyoniona, nimeibiwa kila kitu sikoja na kwa mpeano. Pole rafiki yangu. Sasa dalika nje. Hapa nachokuomba ndugu yangu, unisaidie walau mavazi tu nivae kwa sababu ya aibu ndugu yangu. Nitaweza kutembea hivi mpaka nyumbani. Maria, wewe utani sasa rafiki yangu. Mimi nimekuwa mtoto wa kike sasa na mavazi ya kike tayari nikupe nguo uvae. Dalika nje umeanza. Yaani kwenye mambo ya serious wewe unaletea utani. Nataka tugombane hapa. Ina maana unataka kuniambia una majirani? Wewe dalika nje una mchumba na kuja nyumbani kuja anaacha nguo. Usinifanyie hivyo bwana. Aibu ni stili mwenzako. Bana mchumba kitu gani twende?
Kaka, samani kidogo. Dakika moja nakuomba. Yes. Kuwa na amani tu. Aisee, mambo vipi? Salama. Kwema ndugu yangu? Safi. Heri pole sana bwana. Asante sana. Hayo mambo ya kibinadamu. Wakati mwingine nikiona mtu ameshika kama hivyo, naona kama na maumivu nayapata mimi. Kama naumia mimi yani. Matatizo tu ya vijana. Bwana, mimi naitwa Mr. Vasco da Gama. Ni mwenyeji wa Tabora huko. Sehemu moja panaitwa Igunga. Na nimekuja hapa Dar es Salaam kumfuata tajiri yangu mmoja anaitwa Jackson Gichogo. Najua unamfahamu. Ndio anamiliki hoteli ya Sunrise hapo ambayo iko hapo nyuma. Hiyo hapo juu. Yes, hapo Sunrise. Sawa. Na hata mimi mwenyewe nimefikia hapo, niko hapa ghorofa ya pili, chumba namba 4. Ndio niko hapo. Na kwa nini nimefika hapa? Nimekuja kwa ajili ya kumtibia. Unajua mwajua jamani ni mtu wangu wa siku nyingi sana. Kwa nimekuja kwa ajili ya kumtibia na kumweka mambo sawa. Lakini kwa bahati nzuri tu amesafiri, ameelekea Zanzibar kwenye mambo ya kampeni haya. Na akirudi tuendelea na tiba kama kawaida. Sasa akasema ukaa hotelini wakati mwingine, mimi mgeni hapa Dar es Salaam. Sasa nimetoka sasa hivi, nasema nizungezunga kidogo mitaani, angalau naangalia mazingira Dar es Salaam tena na nini. Bahati nzuri nimekuona wewe. Kaka, katika maisha yangu yote ya utabibu, toka nazaliwa, kwa sababu nimezaliwa nikiwa mganga, mpaka leo sijapata kutana binadamu mwenye nyota kali ya utajiri kama wewe. Kama uliwahi kusikia miaka ya nyuma sana, au labda ulisikia kwenye historia ulikuwa hujazaliwa, kuna mtoto alizaliwa anazungumza, mtoto ametoka kwenye tumbo la mama yake anaongea, dunia nzima ikawa inamshangaa. Ni mimi hapa, na mimi ndio mtoto ambaye nazaliwa tu natabiri kwamba Tanzania hatatokea rais mwanamke, ndiye mimi. Kwa kutoka pale nimekuwa na hiyo karama ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia na amenibariki nayo mpaka leo. Lakini sijawahi kwenye maisha yangu ya uganga kukutana na binadamu mwenye nyota kali ya utajiri kama ya kwako. Kaka, nikwambie ukweli, wewe ni nyota kali sana ya utajiri. Wewe ni tajiri brother. Aisee, hongera sana ndugu yangu. Yaani hongera sana, wewe ni tajiri mkubwa mno. Lakini tunashindwa kujitambua. Unajua vijana wengi wana utajiri ndani yao lakini hawajui kama hao ni matajiri. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nipige mkononi hapa. Funga mkono wako hivi. Wewe unaitwa Sam? Ni kweli. Ndio jina langu halisi hilo. Kama adanganya sema adanganya. Funga mkono. Mama yako mzazi ni albino kabisa. Yeah. Sasa mimi najuaje hayo? Kwani mimi nakufahamu? Mimi nakufahamu. Lakini ngoja nimalizie. Wewe tena mkono. Sam, kwenu mmezaliwa watatu, 2 wanawake, mtoto wa kiume niwe peke yako ambaye ni mtoto wa mwisho. Ni kweli. Na uwezi amini, tangu nazaliwa mpaka nimefikia umri huu sijawahi kukutana na mtu akanitabiria kuhusu maisha yangu. Yaani leo ndo kwa mara ya kwanza. Ninapokuambia mimi ni mtaalamu, na maanisha mimi ni mtaalamu. Hayo yote nisingeyajua, lakini kwa sababu uwezo wangu leo ndani na kuona mpaka ndani yako. Na nikwambie tu sasa, wewe ni tajiri. Wewe una pesa nyingi. Isipokuwa kuna jini mchafu ambaye yupo ndani yako wewe, anatafuna mali zako, anatafuna utajiri wako. Ngoja nikwambie, naweza ndio kusaidia huyo jini mchafu akaondoka, wakabaki majini wasafi, wakupatie wewe fedha. Na kuanzia leo, sio kesho wala kesho kutwa, leo utajiri wako ukaupata. Kuanzia leo ukamiliki magari, ukamiliki majumba. Wewe sio kuishi hivyo Sam. Sio kuwa kama umepauka hivyo. Sio kama umepauka kama kunde mbichi Sam. Nikwambie kitu kaka. Wewe ni mmoja kati ya vijana ambao wanawake wanakupenda sana, wanakugombania. Najua wanawake wanakugombania, lakini kama haitoshi,
wanawake wanakupa sana fedha, lakini pesa hazikai. Ni kweli. Sasa mimi nakusaidia, sitaki chochote kwako, lakini nataka nikusaidie. Umeona hii? Hii ni pete ya majini. Hii ni pete ya utajiri. Hizi pete nimekuja nazo 3 kutoka Tabora. Moja nimempa tajiri yangu Gichogo, amesafiri nao kwenda Zanzibar. Ya pili nimeacha hotelini, na ya 3 ndo hii natembea nayo. Hizi pete nauza milioni 5. Lakini wewe, pamoja na kwamba nauza milioni 5, hii pete wewe nitakuuzia kwa milioni 2 tu, na ninakuhakikishia ukivaa kidoleni, ukitoka mguu wako hapa, ukifika chumbani kwako sasa hivi, utakuta pesa zimezagaa, pesa za kila nchi zimezagaa kwenye kitanda, kwenye mto, chini ya uvungu wa kitanda. Nafurahi kwanza kukutana na wewe, lakini muda mwingine Mungu anaweza kuletea bahati ya kukutanisha na mtu ambaye anaweza kusaidia. Lakini shida sasa hivi matapeli wamekuwa wengi sana, tunashindwa kuaminiana. Mtu anawezekana ana nia kukusaidia, lakini mtu ukamwogopa. Sam, mimi ndio kiboko wa matapeli. Mimi ndio kiboko wa matapeli. Na kama kwa matapeli yote unamjua mjini, nipe jina lake. Dakika 2 tunaganda kama barafu. Sina masihala mimi. Mimi ni mtaalamu kweli. Kama matapeli yote nionyeshe, mimi ndio kiboko wa matapeli Sam. Najua kuna uwezo kwa matapeli mjini. Mimi ndio kiboko yao. Mimi ni milioni 2 tunakuuzia Sam, kwa sababu najua una fedha. Milioni 2 tu, ili nikusaidie na uko tajiri mdogo wangu. Kaka, maisha yangu milioni 2 nitaipata wapi? Mfukoni kwangu hata milioni 1 haijatimia. Kwa hiyo naitamani hiyo pete, lakini pesa kiwango changu hakijafikia kiwango ambacho nakihitaji wewe. Sijui utanisaidiaje. Natamani unisaidie, lakini mfukoni kwangu nina 700,000. Hebu ishia hapa. Ngombe kitu mdogo wangu. Shida ya vijana wengi, wanataka kuwa matajiri lakini wanakuwa bairi. Sasa 700,000 kisha milioni 5 nikuuzia 700,000. Sikiliza ndugu yangu. Kama maisha ni kusaidiana, na wewe una uwezo wa kutusaidia sisi vijana, nisaidie. Nikifanikiwa nitakumalizia pesa yako ambayo itakuwa imebaki. Wewe ni mwaminifu kabisa. Naomba ukifika nyumbani, hela utakazozikuta hakikisha unatoa kwanza hela yangu na nitumia kwanza. Hilo hata usijali. Hebu naomba hiyo 700. I say. Ila 700 imetimia? Imetimia, ipo kamili hiyo. Hebu nyosha kidole chako. Kuna kulia au kushoto? Huo. Safi. Busu mara 3. Sasa unapoondoka usiangalie nyuma mpaka unapoingia nyumbani kwako. Na unapoingia chumbani kwako tanguliza mguu wa kulia. Usianze mguu wa kushoto, utakosa pesa. Anza mguu wa kulia, pesa za kwanza utazikuta kwenye mto. Fungua mto wa kwanza, fungua mto wa pili, pesa zingine chini ya uvungu. Usiangalie nyuma. Sawa? Nenda mdogo wangu nakuruhusu. Ila kuwa mwaminifu kwenye fedha yangu tafadhali. Sawa. Nimalize hela yangu. Sawa. Baby, hujaona pesa yote hapa ndani? Pesa gani Sam, mbona unanichanganya? Nilitakiwa nikute pesa humu ndani mpenzi. Sizioni. Ulitakiwa ukute pesa humu ndani? Nani amezileta hizo pesa humu ndani? Unajua wakati nimeenda kutoa pesa kule, nimekutana na mtaalamu. Kanitabiria mambo makubwa sana kuhusu mimi. Kanielezea vitu vingi mpaka vya familia yangu. Akaniambia kwamba ana pete ya majini, anauza milioni 5. Ni kwamba nikinunua hiyo pete mambo yangu yote yanaenda vizuri. Na kutokana na maisha yangu mimi ya kuungaunga, nikaona ili hapa dili upande wangu liko vizuri, nitafanikiwa. Sasa mimi nikamwambia sina milioni 5. Na ile 700,000 ambayo nimeenda kuitoa. Kwa hiyo kabidi aniuzie ile pete kwa 700,000. Alafu nikija kukuta pesa hapa ndani, pesa zake nyingine nitamalizia. Sasa nafika hapa ndani sikuti chochote. Kwa hiyo Sam, umenunua pete 700,000, si ndio? Hii hapa mpenzi. Kwa hiyo Sam, hii pete ndio umenunua 700,000?
Pete ya majini. Ndio alivyokuambia, si ndio? Ni mganga kienyeji. Yuko vizuri sana. Sasa nashangaa nimekuta matokeo tofauti na nilivyotarajia. Samu, umechapeliwa baba. Yaani umechapeliwa na bado unakazania kwamba ni mtaalamu. Samu, kwani huyo mtu yukoje? Na je, alikupa utambulisho wake? Ndio. Ni jamaa fulani hivi. Kibonge hivi. Sio mrefu sana, saizi ya kati. Alikwambia anaitwa nani? Ameniambia anaitwa, ana jina lake moja hivi anaitwa, ameniambia sijui anaitwa Dagama, sijui Vasco. Mimi simkumbuki vizuri. Nini?